wamelalamika kwamba mama ameemploy watoto wake, ameemploy jamii yake katika ofisi yake. Pesa ambazo tumepewa kama Bungoma County, that is around 500 million. For 5 years, watu wa Bungoma hawajaona maendeleo ya hizi pesa. Kwa hivyo mimi nikipewa nafasi, nitahakikisha ya kwamba mama wa kawaida kwanza amekuwa empowered. Kwa njia gani? Kupata ya kwamba kina mama wako na projects na hazijawasaidia ama hazijapewa boost yoyote. Kwa hivyo mimi kama mama kutumia kiti ya kina mama, nitahakikisha ya kwamba kina mama wamekuwa empowered katika projects zao. Mtoto msichana ameenda shule, hajadumishwa na wanaume ambao wana tabia mbaya ya kupatia watoto mimba ili kukatiza masomo yao. Jambo la pili, nitahakikisha ya kwamba youth wako na talents. Mimi kama mama nitasimama na youth, nihakikisha ya kwamba talents zao zimekuwa built in different ways. Watoto wasichana wameenda shule, lakini utapata ya kwamba wengine wao hawajapata hela ya kwenda shule ama wamepata mimba barabarani, hawajaweza kumaliza masomo yao. Kwa mfano, mama aliagiza ya kwamba watoto wote wasichana watolewe kwenye marriage yao na wapelekwe shule. Mama hajazingatia ya kwamba hao watoto walifaa kulipiwa school fees. Wamepoteza nyumba zao na pia wamepoteza shule, wako njia, wako mlangoni, wameketi na wazazi wao. Kwa hivyo mimi kama mama nitahakikisha ya kwamba hao watoto wamelipiwa karo ya shule. Tuko na bursaries. Watu wa Bungoma wanalalamika hawajai pata bursaries. Kwa hivyo mimi kama mama nitahakikisha ya kwamba katika kiti cha kina mama nimeeka pesa kando kugharamia masomo ya watoto wetu. Gracias.